Napata swali sana kuhusiana na issue ya kwamba YouTube wanalipaje, yani kuanzia mode of payment, lakini pia mchakato wao wa jinsi wa kuwalipa watu kutokana na views ambazo kwa wanapata. Kwa hiyo kifupi naweza nikasema kwamba swali ni kwamba YouTube wanalipaje, yani kiasi gani wanalipa. Anyway, ili kuweka rahisi lazima tutumie kipimo ambacho watu wengi watakuwa wanakielewa. Na kipimo ambacho ni rahisi tuchukulie views 1000. Katika views 1000 nadhani unaweza ukaelewa zaidi, ama tukiweka katika kipimo cha kusema kwamba ni views moja, naweza nikasema kwamba kwa YouTube wao katika kila views 1000 huwa wanalipa kuanzia $2 mpaka $5. Na kuna factor, yani kuna visababishi vingi ambavyo vinaweza vikafanya upate katikati ya hizo namba, lakini mara nyingi sana haiwezi kuvuka $5 katika viewers 1000, lakini pia haiwezi kwa 0, japokuwa wakati mwingine inawezekana endapo tu video yako haijapitiwa na matangazo. Kwa hiyo lazima uelewe hivyo. Kwa hiyo kwa haraka mtu akikuuliza au ukiniuliza kwamba je, katika viewers moja napata kiasi gani? Kiasi ambacho unaweza ukapata katika view moja ni kwamba unapata $0.01 au katika kila view moja. Kwa hiyo ndio maana baadaye wakija kufanya mahesabu yao ndipo unaweza kupata sasa kiasi ambacho unazokiona kwenye account yako. Lakini pia labda tuiweke vizuri pia uweze kuielewa. Tunaposema viewers 1000 unapata $2 mpaka $5 ni katika ile video kwa ujumla. Lakini tukija kwenye upande wa matangazo, na maanisha kwamba viewers 1000 zenye matangazo unaweza ukapata kuanzia $5 mpaka $18. Kwa hiyo inategemea. Sasa mtu anaweza akaniuliza tena kwamba je, katika viewers 1000 zenye matangazo na viewers 1000 za kawaida, kwa nini huku unapata $2 mpaka $5 katika viewers 1000 na katika viewers 1000 zenye matangazo unapata $5 mpaka $18? Iko hivi, ni kwamba mtu anapoplay video yako katika YouTube, kuna wakati matangazo yanapita. So viewers mtu akiview video akaona tangazo, ile ndio view tunaita ile view inatangazwa. Kwa hiyo ni view yenye tangazo. Na hiyo view lazima mtu ahakikishe kwamba amelitazama lile tangazo ambalo ameliona kwenye channel yako kwa kiasi kisichopungua sekunde 5 mpaka sekunde 10. Kwa hiyo ndo hapo ina count. Chini ya hapo haihesabu. Na ndo maana YouTube wana sera zao ambazo zinapinga watu kudownload video kwenda kuziangalia nje ya platform ya YouTube, kwa sababu hiyo inasababisha content creator, ni sisi tuna-upload video tunakosa mapato, lakini pia na wao YouTube wanakosa mapato. Ndio maana ukiingia kwenye YouTube huwezi kuona button ya kudownload, hasa kwenye upande wa kompyuta. Kwa sababu gani? Kwa sababu kitendo cha kudownload kinapunguza mapato kwa content creator. Ila tu kuna app ambazo watu wana download video, kwa sababu siku zote binadamu ukimbana huko basi anatafuta njia ya kutokea upande wa pili. Kwa hiyo sasa kwa mtu ambaye anaanza kufanya content na post video kwenye YouTube, kwa haraka ili uweze kupata kiasi cha chini ambacho YouTube wanalipa, ambacho ni $100, ambapo kwa pesa ya Kitanzania ni sawa sana kusema 240,000. Maana yake unahitaji kwa mwezi upate viewers zisizopungua 100,000. Kwa maana viewers 100,000 wakipiga hesabu kwa haraka ndio inakuja kwenye hiyo pesa kama kiasi cha shilingi dola hiyo 100. So unaweza ukaona msanii mkubwa kama Diamond Platinum ambaye anapata viewers labda Richstar anapata viewers milioni 50 kwa mwezi. So viewers milioni 50 kwa mwezi, tukipiga hesabu unaweza ukaona hapo namba pembeni kwamba ni kiasi gani kwa haraka tukikadiria anaingiza. Kwa hiyo saa nyingine naweza ngasema kwamba ukiwa unapata viewers wengi inaweza ikasababisha pia wewe mapato yako kuongezeka, au kiasi ambacho unaingiza katika YouTube channel yako kuongezeka. Na kingine ambacho labda unahitaji kufahamu ni kwamba je, ni visababishi vipi vinavyosababisha mimi kupata viewers wengi lakini bado nikawa napata mapato madogo, ama napata viewers wengi tofauti na mtu fulani huko nchi fulani anapata nyingi kuliko mimi. Kwa
Kwa hiyo iko hivi, kuna factor nyingi. Factor ya kwanza ni nchi uliopo au nchi ambayo viewers wako wanafuatilia. Kama viewers wako wengi wanakufuatilia katika mataifa ya Ulaya, Amerika, kuna uwezekano mkubwa wa kuzalisha kipato kikubwa kuliko mtu mwenye channel kubwa kuliko wewe ambaye una channel ndogo. Kwa hiyo viewers wanatoka nchi gani, hicho ni kisababishi pia cha wewe kupata mapato mengi au kiasi ambacho unalipwa kikawa kikubwa. Kingine ni aina ya content ambazo unatengeneza. Kuna content fulani zinapendwa sana na watu, zinapendwa kufuatiliwa, kwa hiyo pia zina generate watch time kubwa, na unapotengeneza watch time kubwa manake pia zinafanya kwamba mapato yaongezeke, kwa sababu kadri mtu anavyotumia muda mwingi kuangalia video zako manake anajikuta anaona matangazo mengi yana tofauti. Kwa hiyo pia inasababisha pia kuweza kupata kiwango kikubwa cha mapato. Kwa hiyo kwa ufupi naweza ngasema kwamba swali la kwamba unalipwa kiasi gani au YouTube wanalipaje, ni kwamba YouTube wanalipa kwa katika kila viewers 1000 za video unaweza ukapata kiasi kati ya $2 mpaka $5 kwa viewers zote kwa ujumla makadirio. Lakini kwa viewers zenye matangazo ni kuanzia $5 mpaka $18 kiufupi hivyo. Kwa na pia nimesema kwamba kuna factor tofauti ambazo nimesema aina ya content au aina ya video ambazo una upload, lakini pia viewers wako wengi wanatoka mataifa gani au wanatoka upande gani. Hizo ndo factors zinazosababisha pia kiasi cha mapato kutofautiana au kiasi cha kulipwa kutofautiana. Kwa hiyo kwa haraka pia naweza ngasema kwamba ili niweze kulipwa kiasi cha chini kabisa cha YouTube kwa kila mwezi natakiwa nipate viewers wangapi? Jibu ni simple, ni kwamba ili uweze kulipwa kima cha chini ambacho YouTube analipa $100 katika kila mwezi, kima cha chini inahitaji upate channel yako ikusanye views zisizopungua 100,000 katika video zako zote zilizopo YouTube. Asante sana, usisahau kusubscribe katika channel hii ya Richstar. Lakini cha muhimu zaidi, kama hujaelewa na unahitaji kueleweshwa zaidi, basi usisite kuniuliza swali lako kwa kuniandikia katika sehemu ya comments. Lakini pia kuna Instagram page yangu, unaweza ukanifollow pale, ukani DM nikakujibu kwa haraka zaidi, ama niandikie katika email ambayo nimeiweka hapo chini katika sehemu ya video description. Asante sana na tutane tena wakati mwingine.